Bwana Yesu apewe sifa. Leo kupitia muendelezo wa taratibu zetu za maombi, na wiwa zaidi tufahamu kwa undani maombi ya kuharibu roho za mauti ambazo zimetumwa maishani mwako. Jitahidi sana kualika watu wako wa karibu pia kwa kuwapasha habari ya taarifa hizi ama maarifa haya ambayo wewe unaendelea kujifunza, hata kwa kushare link zetu na kusubscribe pia. Mahitaji ya maombi unaweza kutushirikisha kupitia nambari ambazo zinaonekana hapo, ni kwa njia ya message tu kwa WhatsApp. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na leo kama nilivyokuambia, tunazungumzia roho ya mauti ambayo ni silaha kubwa sana shetani anayoitumia kuharibu watu wa Mungu. Hili la kwanza ambalo unatakiwa ulifahamu, roho ya mauti ni silaha kubwa sana ambayo shetani anaitumia kuharibu watu wa Mungu. Roho ya mauti ni roho ya uharibifu, ya kipepo. Sasa neno mauti kibiblia limetumika katika mambo matatu au maeneo matatu. Nataka nikufahamishe maeneo yote. Eneo la kwanza, kuna mauti, yani mwili kutengana na roho. Kila mwanadamu atakufa kifo hiki cha mwili, yani kutengana na roho. Kama Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili unavyotuambia kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli wala hakai kamwe. Hii inaitwa mauti ya kwanza ambayo kila mwanadamu itamhusu. Wala usiogope, hii lazima ituhusu. Lakini ukisikia kuna mtu amefariki, maana yake roho yake na mwili wake vimetengana. Kifo hiki kinapotokea kwa mtu, kinaweza kikawa ni mpango wa Mungu baada ya muda wa mwanadamu kuishi duniani, kwa kuwa umeisha kulingana na ratiba ya Mungu. Lakini pia kifo hiki kinaweza kumpata mtu kutokana na mipango ya wanadamu au mawakala wa shetani. Na ndio maana Mungu anawakataza wanadamu wote wasiue. Kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 13, usiue. Hili andiko fupi kabisa kuliko maandiko yote kwenye Biblia, lakini ni agizo la Mungu lenye maana kubwa sana. Usiue. Lakini eneo la pili ambalo tunatamani tulifahamu kuhusiana na mauti, kuna mauti ya pili, yani mwili na roho kutengana na Mungu milele. Mwili na roho kutengana na Mungu milele. Hii inawahusu tu watakao kwenda jehanam au ziwa la moto. Hawa ni ambao hawakutubu dhambi zao na kuziacha, yani inamaanisha kwamba hawakumpokea Bwana Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na hawakuishi maisha matakatifu ya wokovu wa Bwana Yesu. Asa mauti yao hawa kibiblia inaitwa mauti ya pili. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, bali waoga na wasioamini na wachuki zao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Hao watateseka milele katika jehanamu. Mauti ya pili haiwahusu wateule wa Kristo waliookoka na kuishi maisha matakatifu hapa duniani. Wateule wa Mungu wakifa kifo chao kinaitwa kulala. Nadhani ushawahi kulisikia hili neno. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:13 mpaka 14, neno la Mungu linasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Wateule wakifa kifo cha kwanza ni kama wamelala tu, maana wanaamka baada ya hapo. Hawatateseka tena. Bwana Yesu alisema juu ya kwamba hata wakifa sasa watakuwa wanaishi, yani watakuwa paradiso mbinguni wakifurahi. Kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25 mpaka 26, neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Mauti ya pili ni ya kwa waliomkataa Yesu tu kama mwokozi wao na hawakutaka kuishi maisha matakatifu. Twende tufahamu sehemu ya tatu, ama mauti ya tatu ni aina gani. Mauti ya tatu ni roho ya mauti. Hii ndo sasa kiini cha somo letu kwa siku ya leo kupitia siri za Biblia. Hii ni roho ya shetani ya uharibifu, na ikiingia katika eneo la maisha yako usipoomba lazima iue, maana ni roho ya mauti. Kumbuka hilo, yani usipoomba ni lazima kitu kife. Kwenye kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 8, naomba nikusomee haya maandiko. Neno la Mungu linasema, nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni mauti na kuzimu, akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni
na kwa hayawani wa nchi. Hii roho ya mauti ni roho ya shetani ambayo husimamiwa na mawakala wa shetani ambao ni majini, mizimu, waganga wa kienyeji, wachawi pamoja na wakuu wa giza wote kwa ujumla. Nimekuwa nikitafakari jinsi watu wa Mungu wanapoota baadhi ya ndoto mbaya za vitisho, halafu wanagundua kwamba hii ni roho ya mauti inawafuatilia, na ndipo huanza kuomba wakiharibu roho hiyo ya mauti. Lakini wengi sana mpaka waote ndoto za kutaka kuuawa, hapo ndo wanagundua ama wanashtuka kwamba kuna roho za mauti zinawafuatilia. Lakini ni vyema kujua kwamba roho ya mauti sio ile inayotaka kukuua tu, bali roho ya mauti inaweza ikatumwa katika maeneo yako mengi ili kuua vitu vyako. Watu wengi huharibu roho za mauti za aina moja tu, yani inayotaka kuua mwili, lakini roho za mauti kwenye maeneo mengine wala hawazifuatilii, na hapo ndipo kuna tatizo. Roho ya mauti inaweza kutumwa katika maeneo mengi ya maisha ya mwanadamu, na hili ndilo muhimu naomba tulijue kwa siku ya leo. Roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye afya ili tu usipone ugonjwa ambao unaumwa ama unakutesa. Wagonjwa wenye roho ya mauti wanaweza kuwa wanaumwa sana, lakini wakipima hospitalini ugonjwa hauonekani. Hizi taarifa najua unazo. Na wanaweza kuwa wanaumwa kwa msimu, yani wakinywa dawa wanapona, lakini baada ya muda wanaweza kuumwa tena. Unaweza kuwa una roho ya mauti iliyokuletea kisukari au pressure kiasi kwamba unakuwa unapona kwa muda, lakini baada ya siku kadhaa ugonjwa unarudi. Asa usipojua kumtafuta Bwana Yesu kwa maombi, hakika roho hii ya mauti inaweza ikasababisha kifo kabisa. Kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 3 mpaka wa 5, neno la Mungu linasema kwamba kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona tabu na huzuni, nikaliita jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana, uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, naam Mungu wetu ni mwenye rehema. Unaona, unaweza ukapata tabu kwa sababu ya roho ya mauti. Unaweza ukapata shida zisizoisha kwa sababu ya roho ya mauti waliokurushia wabaya wako. Roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye biashara yako ili iue biashara yako. Lakini mwenye roho ya mauti katika biashara, hakika kila akifungua biashara inakufa, na unaweza kufilisika kabisa katika hali ambayo sio ya kawaida. Roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye uchumba wako ili huo uchumba ufe au uvunjike kabisa. Wapo watu kila akipata mchumba, wakikaribia tu kufunga ndoa, uchumba unakufa. Roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye ndoa yako ili hiyo ndoa ife, na msipokaa sawa sawa na Mungu, hakika ndoa yenu itakuwa na migogoro isiyoisha hadi itakufa kabisa. Niamini ninachokwambia. Mnaweza mkawasumbua sana wasimamizi wa ndoa yenu au hata wachungaji, mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi, kumbe mlimfungulia mlango shetani na akawatumia roho ya mauti ya kuua ndoa yenu. Naweza mkawa mnasumbua sana watumishi wa Mungu, lakini tatizo hamjalifahamu. Leo kwa jina la Yesu Kristo, amka, amka na kuomba uamke na uombe maombi ya kuharibu kila roho ya mauti katika maeneo yako. Yataje maeneo ambayo unahisi kuna roho za mauti, kama ni eneo la kazi, kama ni eneo la biashara, kama ni eneo la uzao, watoto wako mashuleni, kama ni ndoa yako, uchumba, chochote kile, hakikisha unakitaja. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya mauti iondoke kabisa. Roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye akili tu ili tu iharibu akili yako kiasi kwamba huwezi kuwaza jema, na hata ukiliwaza jema basi ukipata pesa unalisahau. Unaweza pia ukaona hisi kuchanganyikiwa katika baadhi ya muda katika mambo nyeti ili usifaulu mitihani. Sasa roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye uchumi wako kwa ujumla kabisa, na roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye kazi yako ili ufukuzwe kazi au usifaidike na kazi yako. Kumbuka kwamba kazi ya shetani ni kuua na kuchinja, na hiyo ndio maana Bwana Yesu akaja ili ukiomba kwa Mungu kupitia yeye uwe huru. Kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, neno la Mungu linasema mwivi, yani shetani, haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi, yani Yesu, nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye ukoo wenu au familia yenu ili tumchukiane, hata umoja katika ukoo au familia ufutike na muwe maadui mnaotafutana kuuana kabisa. Roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye kipato chako ili kila ukipata pesa nzuri basi matatizo makubwa yanatokea ili kuifuta pesa hiyo. Unakuta unapata pesa mara magonjwa yanajitokeza, unapata pesa mara kuna mtoto kafanya nini, yani kuna hizo changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza mara kwa mara. Roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye nafsi yako kiasi kwamba unakuwa unapanga haribifu tu au mambo ya kishetani tu, lakini roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye kanisa ili tu kuwatawanya waumini. Roho ya mauti inaweza ikatumwa kwenye kikundi chenu ili kife. Ni katika maeneo mengi sana roho ya mauti inaweza ikatumwa. Unaweza ukawa unaota pesa zako zinapeperuka au zinaibiwa. Mara unaota kuna vitu vinakufa. Kumbe unajulishwa kwamba roho ya mauti
imetua katika eneo hilo. Asaro ya mauti ni roho ya uharibifu ya shetani, na kazi yake ni kuharibu. Hivyo vitu vingi vinavyoharibika kwako katika mazingira ambayo sio ya kawaida, wakati mwingine chanzo kinaweza kuwa ni roho ya mauti. Unaweza ukawa unaugua magonjwa ya ajabu ajabu, kumbe chanzo chake ni roho ya mauti, na unakuwa haujui kabisa. Asaro ya mauti inaweza ikakaa katika kizazi kukuzuia kuzaa, au inaweza ikakaa katika kizazi ili kukuletea kansa ya kizazi. Inaweza ikakaa katika titi ili kukuletea kansa, inaweza ikakaa katika tumbo ili kukuletea uvimbe. Sikutishi, lakini najaribu kukuelezea uhalisia wa mambo ya kiroho yalivyo. Roho ya mauti inaweza kutegwa barabarani ili magari yapate ajali alafu ufe. Roho ya mauti inaweza ikategwa kwenye leso au chakula. Sasa leo, haribu roho za mauti kwenye maisha yako. Omba haya maombi kwa kumaanisha, mpendwa. Kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 4 mpaka wa 5, neno la Mungu linasema, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Ashukuriwe Mungu, maana Bwana Yesu alishinda kifo na mauti ili atushindie na sisi wateule wake. Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 18 mpaka 19, neno la Mungu linasema, naye yani Yesu ndiye kichwa cha mwili yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Ndio maana kwa jina lake leo tunaomba, halafu ushindi unaonekana. Leo roho zote za mauti hakikisha zinakufa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anaturuhusu tuombe ili kwa jina lake tushinde. Kama vile ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yohana 14:14, neno linasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Jambo moja ambalo Bwana Yesu halitaji kwetu ni dhambi. Hivyo ni muhimu sana kuachana na dhambi zote kabisa na kuanza kuishi maisha matakatifu. Ndipo kila pando ambalo hakulipanda Mungu Baba litangolewa kabisa. Mathayo 15 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litangolewa. Roho za mauti ni mapando ya shetani ambayo ni lazima tuyangoe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kwanza ni lazima tuwe watakatifu na watu wanaoishi maisha matakatifu. Roho za mauti zinaweza kutegwa popote, lakini maombi katika jina la Yesu Kristo ni silaha ya ushindi mkuu. Zamani za Elisha nabii, kuna watu walikuta mauti ndani ya sufuria ya chakula ili wakila wafe, lakini neema ya Mungu iliwagusa, hawakula hadi maombi ya nabii Elisha, na hiyo iko kwenye Wafalme wa Pili 4:39-41. Hiyo inatufundisha kwamba roho ya mauti inaweza kutegwa popote, lakini maombi katika jina la Yesu Kristo yanaweza kuifuta roho ya mauti hata isiwepo kwetu tena. Mwamini Mungu. Zaburi 68 mstari wa 20-21, neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Naam, Mungu atakipasua kichwa cha adui zake, utosi wenye nywele wa mtu afulizaye kukosa. Naomba nikutajie kwa haraka kidogo dalili za mtu anayeteswa na roho za mauti, halafu kuanzia hapo unaweza ukajiangalia uko eneo gani. Jambo la kwanza, kuna kushambuliwa na magonjwa kila mara, kupata ajali mara kwa mara, kila biashara unayoanzisha inakufa, kuwa na uoga usio wa kawaida. Yani unaweza ukogopa hata kuingia kwenye chumba chako mwenyewe. Hiyo ni tatizo. Lakini mikosi na balaa zisizoisha, hasira isiyo na kiasi ambayo inaweza kuleta madhara makubwa. Lakini mtu wa kujihisi hisi bila sababu, unaweza ukawa na maamuzi ya haraka, baadaye unajuta. Kila ukipata mchumba unaachana naye bila kosa lolote, kila janga lazima likupate. Hizi ni baadhi tu ya dalili za mtu ambaye anateswa na roho za mauti. Ndugu yangu, omba leo, maana kuna ushindi. Yani kuna ushindi mahali, lakini tunaendelea kuteseka kwa sababu hatujaijua ama hatujafahamu siri ya ushindi. Mungu ameuhifadhi ushindi sehemu fulani, ila tunaendelea kuteswa kwa sababu tunakosa maarifa. Tunakosa maarifa, hatuelewi. Unaweza pia ukawa unafanya maombi ya kufunga na kuomba ili uharibu hizi roho za mauti. Kitabu cha Ezekieli 13 mstari wa 18-20, neno la Mungu linasema, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmejinajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuzuia roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo
mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zenu mnazoziwinda kama ndege. Mungu akubariki sana. Na kama unatamani ama una shauku ya kuendelea kufahamu huduma ya maombi, namna ya kuomba, namna ya kuvunja kuharibu ili kupata ushindi, basi unaweza kuwa unaendelea kutembelea YouTube channel yetu ya Siri za Biblia, washirikishe ndugu jamaa na marafiki habari hizi ama maarifa haya ya kimungu. Bwana Yesu amekaribia kurudi. Sijajua umejiandaaje. Kwa wewe ambaye haujampokea ama haujampa maisha yako akuongoze, sijajua umejiandaaje. Labda nikuulize, unaendelea na dhambi na siku akirudi Bwana Yesu akuache? Umeshika wokovu na utakatifu hata unyakuliwe siku ile kwa ajili ya kwenda kwenye uzima wa milele? Majibu sahihi nadhani yako kwenye moyo wako. Mimi nakusihi tu mpokee Bwana Yesu kama haujafanya hivyo, na nakusihi ishi maisha matakatifu ukiwa ndani ya wokovu. Vya dunia tulivikuta na tutaviacha. Ndugu yangu, vya dunia visikupotezee muda wako hata ukasahau kuokoka. Vya dunia visikupotezee muda wako hata ukausahau wokovu wa Bwana Yesu. Naitwa Innocent Mashauri, na hizi ni Siri za Biblia. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu iwe rahisi kukufikia wakati wote, na shirikisha watu wako wa karibu pia mafundisho haya kwa kuwatumia link za habari hizi njema. Umebarikiwa na Bwana Yesu. Asante kwa kunifuatilia. Yesu nakupenda.